as defecation in public in an event held at Kina Health Center in Garbatula sub-county. The county government leadership stated that it is working to ensure all 315 villages in the county have access to good toilets, noting that open defecation poses risk to disease outbreak. Dunia mzima, the whole world, leo tunasherekea World Toilets Day. Dunia mzima inahamazisha watu kuhusu mambo ya kuwa na vio na kuwa na hygiene. Kwa sababu kuwa na choo ina faida kubwa sana. Kuna mahali katika Martin inaitwa Arab, kwa kibuka iswa inaitwa nini? Kukosa haya. Unataka kujisaidia, unataka kukaa chini, unaangalia nyuma, mtu anakuona, unatembea mpaka unaenda mbali, lakini bado wanakuangalia tu. Kwa sababu, kujificha, kujisaidia ni kama kuwa na haya. Kwa hivyo, unaambiwa kuwa na vyo. Having toilet and sanitation, sio kwenda kujisaidia peke yake. Nataka kuambia leo ya kwamba, access to toilet, access kwa vyo, ina faida tatu muhimu sana kwa mwanadamu. Ina faida ngapi? Faida tatu muhimu sana. Ya kwanza, inachunga heshima yako. It protects your dignity. Kwa sababu ukikaa mahali, hakuna mtu anakuona, ukijificha, ukisaidia, heshima yako imechungwa. Kwa hivyo, one of the purpose of good sanitation, kuna VIP latrines ama toilets, your dignity kama mwanadamu, it's preserved. Now, Johanna Chacha was once a household name in the media industry.